musibe focus in his abiro. Miaba na wasiwe zinanyiri wabuleke jango mkendo alimu kuwa order bambia koko matele kuma yelezi maandile msipisele sebe mtuwa mkaga mbomfila kukumula wabu mwenye mbori yomu kechirila la mboja mba nikasia ulolo nenga sasa kuwa la mbile zilu kuna sende sikulia mwanu mlangu wa tsela bambitamale kabaka woku asama omakazi wabaya kutbele tiba mtuwa lida asa na kuya wa mkoto atudewa ya zipisi ya izo kwe kweka atude saidua kuya mkoto aliwa Islam la msuja madamu za mzita ubine mambo msomesa wawa ezi piswa kote somero chukwa maza akata muna ina lima nyumuri ya yamba letaya wa mkaka wamba wa sebe nisile ala nshema ezi piswa kore kwa shile ulo ujo mkaka enze pama kumala deseta inanamuwa pama mulinde Ezi pisi tana tuya aziza Bana masajia mituwaga Ezi pisi sobele na nukolo sobe tompita Ovolo za zisoza kumba kakate nezi kani nja sama Wakuka mugumu Siku tegela What's wrong with you? Hello Hi Mambo njidida Sala kula kalango kaa yogati Ane mkazo mulonji vanna Nyo saka uwela no mkazi nga ina kulanga chitoko Ndeya yote napakamba Zisimala katambula tambula na mkazi Ope yo mwana malaika Sisimala yuka maria kusenga nela Loli yoko muleta wa neno Ula mambo zina kumando Tati chana chiliwa Sini njiru kumi Ibe ya siri ya siri zi Yifiga joli moyo wako inane tulela Chino chono Tega zoro asana urukurume, tega kupenda siri ya samosa Ziku nomri mwensubi ya kalina, sinda kula ya domo chayi imbwa Anyonge deko tata tuwe ya nziza, omu kama kuwa mkisa Bana metu waka, na Urukume nule, lumpe kali ya kunya mba kupichi, mbela siri ya asa Nse kulaba, mbela siri ya asa Kuna mwili mkonyo mataka teye sabu kama wangu Nawe wangu mpate mutima kudunji Manyo kude ni mwogele vigambo kumasimo majiga asuka Mpate na mutima kumu So kwa mkwase Nisula binsula Kamende na mtuwaru Nyezo utafuna bose wange kulika imanju chacha Baka kabwe baba kachapate kayo mkoko Wabuda kena kongela kama ironji Nema nina mtu ya chori Wala baka toke mandi Esi pisi data weba leo boss wango weba leo mga mga edi Weba leo kumba kusente Muka mabapero mkisogu wa man Nenga bachara msajia wabamu mga mga mkwa tembecha Chika sende teko leka kubuli la mazima Masajia babu vaini mga kubiju chechimbo nyabu nya Mama na mga mga msajia ateso la muno nyabu Chia ngambe jigabumana wange sonyi Uo msajia gia ine vigambe luo Mbata nga babu vongela Akuteka muka sonda Nalo babu mabakaka wunava limo Abo baba bubi Zene kumoli la mazima Kuma tulitelele no buwa kuchia Tulitelele no buwa waka Kana kwa yaya babu Yabala masaita mata ina vigamu Abakaka mabiko wa no words Kumoli la mazima Nae makamba makazi rosa Kya sama buwasa Nae mamuteka future ya abana Kuduwa kuna masaita wakukaka Future ya mwano boi kiseti nze Kuduwa ya kwa kukaka boi kiseti nze future Nema na mayaya mabichi mubate Mwana nafa kukaka nafa Etuja echikomela chiyawo Newakota nafa elementi jaketi Uchukuya mbibi yao Mukava mkungumula mfufu mjaki Tuangala mkakwa Kukasia ulolo Mutuwalo Emili Esato Ena Etano Unyoso ulabi Neta haka kumi nina biembala Mabademu nebili wano Inechiwa yechiyala Mukava Tuchilava Zino kazipeke za wali koblemu Papa, mana gula papa, mana apa mambuvela? Zaman itu papa zaman, kakak bela kasar, apa sampai di kabi? Bamu si bamu bamu butuh lo bukan lewu hitam. Papa mana kakak gula? Kakek kakak muka di kabi kanga cuka. Itu aku kambing besar. Ni si atabuka doza mdogi gamba na tayo mukaka mnazosa nyini asipa mukaka mukaka kembila sawe sezo na yo wengu mjetana yoke devi gambo kwa walanga ni chukuru abadamu tuine sikande kumbuzi kemsoko vyo kare kwe tano dozo la mbubu
guav, yaga tu se informana, na mese kula beneri. Omukapa guanja uro, oba de kumitan, nila umusaji akalete mituari, natalanga ya dogutua. Choka kusubira suro za kumumitan zopani. What a tano zo. Mwine vigambo viyo, mahimo kutame ya mutama. What a tano zo. What a tano zo. Baba fumusumbuwa. What? Take for your money. Chini zomwe lo kuna watu na yuzo,
Mwerusene, how are you? Fine, how? Oh my God, come on, oh yeah. What's your name? Kiyombe. Oh yeah, I'm Uganda, I'm Nyakole, I'm Tolo, I'm Nyaranda, I'm Soka, I'm Chika. Nyaranda. My God, come on, oh yeah. Yeah, yeah. We're going to fool on our body. Ha ha.